ingine, maswali ya insha ni maswali ambayo kawaida huwa inachukua alama ngapi? Alama 20. Lakini hili swali la insha huwa ni moja ambalo litakuwa na sehemu hizo ngapi? Mbili. Au inaweza kuwa na vipande viwili. Kutegemea na yule ambaye atatunga swali. Aidha sehemu ya kwanza iwe na alama 10 na kipande cha pili kiwe na alama ngapi? 10 au 6, 14, kutegemea na vile ambavyo ameona uzito yule ambaye anatunga mtihani. Hoja katika swali hili la insha ndipo tunahitaji hoja zako ziandikwe taratibu. Ikiwezekana kila hoja iwe katika aya yake. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunajua kwamba iwapo swali lina alama 20 basi tunahitajika kutoa hoja 10. Siku hizi si hivyo. Siku hizi ni lazima utoe hoja nyingi kadiri ya uwezo wako. Kwa sababu inaweza ikawa kwamba tumefika huko tumeamua leo hatutoi alama 2 nusu alama. Kwa hivyo kama ulitoa 10, hizo ni alama ngapi? 5. Na swali lina alama ngapi? 20.